previous episode of Kids Chronicles. Mwalimu, sijamwona mtu. Ah, kweli? Kweli. Hebu twende huko. Labda ndio nyingine. Twende tuangalie. Wango, God, I praise you, thank you. Amen, ha? Juni, kwa church. Ay, kari mnaniona aje, ay, kwa sezi enda church, ay. Misi nikumbushu story, kwa sezi vare masai nilishika jana shati. Wow. Sati fanyi aje. Asemeni plan C. Plan C. Niko na plan C. Kitu andike answers kwa sleeve. Hatuna answers. Ama tingisho ndani ya soko. Saa, tuju exam itakaji, hatuna wajibu. Guys. Are you seeing what I'm seeing? What? Wale. Wale sini machopio kawaida. Ah, mina wana tufanyi tuitu wa brebu. Buku na mtoto kenya konayo. Niko na miambili ya la. Niko na 250. Niko na miambili ya la. Simtua yenu. Ala. Mna kaja lenye wanaume. Ya wanaume mwa mna tufatua pina mtaka tu kucheka cheka. Ay, sijona tukumu. Ata mtu waongeleje. Shika. Sasa yoni? 550. Nani ya mtoe? Hii exam amsaidiwi. Amsaidiwi. Toe ni kitu. Hata kama ni tiani babu itasaidia, amna? Bebe ni vitu tuende? Aina shika tuende. Exam, see you give us the answers of tomorrow's exam. Kusikia wae. You see, bukono unakula ishia baki. Atana yeye. Relax, atoke chafu, lakini ya kupea chai. Kusaidia na majibu ya exam. Chai. Chai ndio unikupea. Zii, chukua finje, 50 bob, shika. Ai. 50 bob exam zii. Aya. See, my shirt is a steel. 250. Yeah. 250. Yeah. I brought me. Me and Nina 50. I. Aya. 550. Ndio ya mwisho. Amna ingine. Amna imeisha, imeisha. Kwa taki wase tuisheka. Aleta. Deal. Sisi, mbe hii plan itafamu. Na hii deal ikitoka hapa. Nisikie tu mamoshe ni uko nje. Azim. Taniona. So start. My plan is short and brief. A, nakoho mara moja. B, mara mbili. C, mara tatu. Na D, mara nne. Clear. Go fit. Asante sana. Eish mimi ya bwana. Hebu twendeni. Asante chake exact kupita bro. Thank you.
Time's up, time's up. Guys, I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.